Hatimaye siri yenye utata yenye kutoeleweka imeweza kutolewa na kutangazwa kuhusiana na kile mtazamaji wetu, serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto imeweza kumpangia na kumfanyia kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga iwapo atarejea barabarani na kuanza maandamano yake. Ni taarifa za habari ambazo mpenzi mtazamaji tumeweza kuzipokea. Ujambo na karibu, ni kufichurie, ni kutolee na ni kupe taswira ya jinsi mambo yalivyo, lakini kikubwa zaidi tunavyozidi kukufahamisha na kuomba ukumbuke kusubscribe. Serikali hatimaye haitaruhusu kikosi cha Azimio la Umoja wa Kenya kikiongozwa na kinara wa Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua kuwa na matakwa yao iwapo wataamua kurejea kwenye maandamano. Naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya ameweza kutangaza haya. Yanajiri wakati kila kitu kinaangazia uwezekano wa kurudishwa kwa maandamano hayo, huku upinzani unaongozwa na Raila Amolo Odinga tayari ukitangaza nia yake ya kuanzia ama kuanzisha mabarabara ama kuanzisha mambo mengine mapya kuhusiana na maandamano. Baya ambaye ameweza kusema ingawa hii itakuwa njia mbaya baada ya serikali kukubali kushirikiana na upinzani kupitia mazungumzo, itamruhusu Raila Odinga na timu yake kufanya maandamano hayo. Mbunge wa Kilifi Kaskazini ametangaza kuwa hawatakuwa na majaribio ya kusitisha maandamano endapo waziri mkuu huyo wa zamani Raila Amolo Odinga atafufua ama ataweza kufufua, kwani hayo yamebainishwa katika katiba. Haya ni kwa vile analalamika kuwa hali kama hiyo inaweza kusababisha machafuko kwa urais kama yale yalionekana mwaka wa 2008. Zaidi ya yote lakini, sasa Raila Amolo Odinga na Azimio wametetewa na mwakilishi wa wanawake wa Migori Fatuma Mohamed, ambaye anasema jinsi inavyoonekana ni mademu pekee wanaweza kusaidia. Kulingana na jinsi Kenya Kwanza inavyoshughulikia mazungumzo hayo, anasema kwamba hata kama Raila Odinga na uongozi wa Azimio la Umoja wangependelea kujitolea kwa mazungumzo, Mkenya wa kawaida atapata njia ya kuandamana na kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao Wakenya wanakabiliwa. Zaidi ya yote ameweza kupingana na msisitizo wa Kenya Kwanza kuhusu mazungumzo yanayofanywa bungeni, akieleza kuwa hayo ni mazungumzo ambayo yanafanywa kwenye meza ya mazungumzo na wala si mjadala. Ni taarifa za habari ambazo tunazidi kuzifuatilia, hivyo punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, na kuomba uzidi kusubscribe ndipo siku zote tutakapokuwa tukikuletea na kufahamisha taarifa zetu na kwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea siku zote.